chembeteki uembetezi kumbutua unashimbitimba amba tapo kipimbitiga mdombo toma samba tao uembetezi kumbutua unanisumbutua himbi tivi na mimbi tivi ni mamba tali samba tafi chembeteki kamba tamo na jiombo toma na kamba tama mamba tali samba tafi jipatimbitie shugumbutuli uombo tone kamba tama nitadembe tebi alamba taa nitajinyongembe tea alamba taa Lakini mbitini kabumbu tugi, we mbetezi nifanyi mbiti ya imbitini. Chwe mbeteki, kamba tama imekuchombo tosha, tombo toka msimbiti, famba tara. Mpe mbetezi, usikumbu tuwe imbitive. Tumetombo toka mamba tali samba tani. Ndesembe tema, imbitivo kitamba tapo, tungekumbu tuwa tumesombo tonga. Samba tawa? Samba tawa. Kumbu tuja, amba tapa. Nakulombo tobe. Nakulombo tobe. Tuna lobo to Viana.